بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار kadhalika kuna watu wametuhusia dua na wagonjwa inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie sahali inshallah na kila mwenye haja inshallah Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Mada yetu ya leo Jumamosi na Jumapili huwa tuzungumza mada ima ya mzungumzia mwanamume au ya mzungumzia mwanamke, na tulizungumza kwamba sisi hatutoeleza mada kesho nini, kusudi wewe njoo hapa ikiwa ile mada sasa ni yako utapambana nayo, kwa sababu tukikwambia kesho tutazungumzia matajiri hakuna tajiri atakayekuja. Sasa kesho tutazungumzia uovu wa fanyikazi, wengi wafanyikazi hapa hawatokuja. Sasa wewe ukija hapa mimi ndo nitakupa mada nini. Mada yetu ya leo tuwe makini, nini hukumu ya mwanamke kufanya kazi? Nini hukumu ya mwanamke kufanya kazi? Au kwa lugha nyingine, je, mwanamke aruhusiwa katika sharia ya Kiislamu kufanya kazi? Mwanamke ni kiumbe aloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alikuwa ana hikma yake kumjalia ndiye kiumbe wa pili baada ya kiumbe mwanamume. Na mwanamke katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea sisi kwamba huyu mwanamke tumeumbiwa sisi. Mwanamke tumeumbiwa sisi. Sisi hatukuumbiwa wanawake. Sisi huumbwa kutoka kwenye wanawake, lakini wanawake wameumbiwa sisi. Na ushahidi ni Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. An khalaqa ni kuwa yeye Mwenyezi Mungu katika moja ya kuonesha aya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Khalaqa lakum, ameumba kuwaumbieni nyinyi. Yani mumeumbiwa ni wenu nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zetu, azwaja, mbea, pea. Sisi huita zauji, huita jauzi. Jauzi ni kila kitu ambacho kwamba chafanana na mwendani wake huitwa jauzi. Ndio ukasikia au wengine usema jora. Jauzi, ziatu hizi si jauzi moya, yani ni zaujeni, ni ile ile zauji wakaibadilisha wakaisema jauzi. Ni ile ile Kiarabu. Huyu amenena zauji, huyu akanena jauzi. Hata wako baadhi ya makabila kule Arabuni hawaneni zawajtuka, husema jawazuka. Wao utasikia ukenda kwenye harusi hakuna zawajtuka, husema jawazuka. Yani wao ile zauji wakasema jauzi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ushahidi wa neno langu la kuwa wanawake wameumbiwa ni kuumbiwa sisi. Yani wale wameumbiwa mvetu. Khalaqa lakum, amewaumbia ni wenu nyinyi, min anfusikum, kutokana na nafsi zetu, azwaja, ametuwaumbia hawa wake. Lengo na shabaha ya kutuumbia hawa wake, kutuumbia sisi, litaskunu ileiha, nyinyi wanaume muwe mtapata utulivu kwa wanawake. Lengo na shabaha ya hawa wanawake kuumbiwa sisi ili sisi
tuweze kupata utulivu tukiwa kwa nani? Kwa wanawake. Hii ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu aliyopanga. Ukimwona mtu hatulii na wanawake, ameenda kinyume na amekhalifu nidhamu ya Mwenyezi Mungu. Nidhamu ya Mwenyezi Mungu aliyokupangia ni kwamba wewe ukiwa unadhiki, nikiwa wewe ukiwa umechoka, nikiwa wewe umetaabika, nikiwa wewe umesumbuka, tulizo lenye kukutuliza wewe, lenye kukuondoshea hizo stresi ni mwanamke, ndio aliyokupangia Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwona mtu asema kwamba mimi hizi stresi nilonazo na nkenda nyumbani zitazidi mara mbili, ni maana kwamba bado hakujafikiwa lengo. Ima tatizo liko kwake yeye au tatizo liko kwa ule mke, lakini mpangilio wa Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga, ni kwamba litaskunu ileiha. Nyinyi mkisha kufika kwa wanawake mupate sukuni. Nidhamu ya Mwenyezi Mungu imepangwa kwamba mwanamke humpa utulivu nani? Mwanamume. Tupo hapa. Suala, je, mwanamke nani atampa utulivu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba sisi utulivu tutaupata kwa nani? Kwa nani? Kwa mwanamke. Je, mwanamke na yeye utulivu wake ataupata kwa nani? Mbona hakuna aya isemayo kwamba wanawake utulivu wenu mtaupata kwa nani? Kwa mwanamume. Sisi tumeambiwa sisi utulivu tutapata kupitia kwa nani? Kwa wanawake. Jawabu ni hili. Kwa sababu sisi hatutulii. Sisi hatutulii. Na ikiwa wewe hutulii, waweza kumpa mwendani wako utulivu? Nishati kile kilo tulia ndio chaweza na kuweza ule utulivu, baada yeye kutulia aweza kumpa na mwenzake utulivu. Kwa hiyo utakuta tu kwa hii mujibu wa aya kuwa mwanamke amepangiliwa afanye nini? Atulie. Si lazima mtu ahudhurie darasa, lakini ikiwa hawezi kuhudhuria darasa twamuomba asizungumze. Tafadhalini. Si lazima uhudhurie darasa, lakini ikiwa uhudhurie darasa twakuomba mazungumzo weka nje ya msikiti. Mwanamke amepangiliwa yeye atulie ndio aweze kumpa ambaye hatulii ampe nini? Utulivu. Kwa hiyo ikiwa mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia yeye ndio mwenye kutoa, ndio receiver ya kutoa ule utulivu, ni maana kwamba kuanzia mwanzo yeye amefanya nini? Ametulia. Ikikosekana yeye kutulia, ataweza kupa wewe utulivu? Twendeni kilogic, kiakili. Yeye hakutulia. Ni kweli asotulia aweza kumpa mwenzake utulivu? Sinshati mwanzo yeye atulie, kisha ndio na yeye aweza kumpa mwingine utulivu. Ni kama ule anayemsubirisha mtu katika msiba. Ye mwenyewe, basi. Mwanzo nyamaza wewe, ndio na wewe kisha baadaye utaweza kuwanyamazisha. Lakini wewe walia, basi nisubiri, subiri. Haitokuwa. Hakuna atakayekubali kwamba wewe wasubirisha mtu. Huko atakayekubali? Lakini wewe mwanzo subiri wewe. Utulie kisha ndio muendee jamani nini? Tutie akili. Haya ni mipangilio Mwenyezi Mungu ameyapanga. Mbona twababaika namna hii? Hewa. Sasa Mwenyezi Mungu kiwa amempanga mwanamke ndiye mwenye sisi kupata utulivu kwa wao, kwamba wao kuanzia mwanzo wamefanya nini? Wametulia. Atuliao aweza kumtuliza asotulia. Asotulia hawezi kutuliza. Kwa hiyo utakuta Mwenyezi Mungu hakuwaambia wanawake kwamba nyinyi mtapata utulivu kwa wanaume, kwa sababu hawakuwajalia wanaume wafanye nini? Watulie ili waweze kutoa utulivu. Na Waarabu wana msemo wasema, faqidu shay'i la yu'ti. Asokuwa nacho hawezi kutoa. Tupo. Sasa wewe sisi wanaume niangalie namna hii sasa. Haraka yao hapa kila mmoja
Ataketi lakini mwisho wa kuisha ataangalia ukutani, angalie saa kwa sababu ataka kukimbilia wapi? Kazini, metoka kazini, meguya msikitini, kitoka msikitini arudi tena wapi? Kazini, akitoka kazini angojea asubiri matatu. Hiyo matatu hizi itakuwa saa ngapi? Pengine asimame mpaka anene, afadhali kama niketi msikitini ningepata itikafu. Mechoka, mekuwa dua zote uziomba hapo ya Rabbi, badala kuomba pepo huomba ya Rabbi itoke matatu. Haya, mefika matatu mengia ni hayo, matatu, ima ufike salama, ima udhike, ima usifike kabisa. Matatu moya lilikupate. Hata akifika salama lakini kitu kimechoka kwa hiyo miziki. Hakweli huyu ni mtu akiingia nyumbani aweza kutoa utulivu? Sawirisha. Na huyu ni hali ambayo kwamba ni ya wastani. Sasa fikiria miskini, kuna ule mwingine asukume kiatu hapa paka Kisauni. Hakuna watu hao. Huku atoka kwa kufanya kazi, hakufanya kazi kwenye AC. Amefanya kazi pengine kuteremsha mzigo kwenye lori. Baada ya kuteremsha mzigo kwenye lori, angojea akipiga hesabu hizi senti nilonazo hapa na 50 nimpe matatu. Tasukuma kiatu hapa paka mshomoroni, siyo mpaka wapi huko. Sasa hela huyu akifika, anao nafasi ya kumpa utulivu mwendani wake hali ilivyo? Na ndio Mwenyezi Mungu alivyoipanga. Aliipanga wakati gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tusikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allah Adam, babetu Adam na mametu Hawa, Ibilisi akamuonea wivu Adam. Ibilisi akamuonea wivu Adam. Na yoyote ule anayekuwa na hasad huambiwa ametukua sifa kubwa katika sifa ya sheitani. Sifa ya kwanza ya sheitani, sifa ya kwanza ilikuwa msingi wa sifa ni hasad. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kibri kilikuja baada ya kuja na hasad. Ah, mimi si msujudi. Si msujudi, lakini mwanzo alianza hasad. Sasa alipokuwa haikuna ndia ya kuwezekana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Adam, bwana kuna mti fulani, ule mti katika mpangilio nilopanga mimi kama Mwenyezi Mungu hamufai kula matunda yake. Nyinyi hapa peponi mwaweza kula mutakacho. Nidhamu ya peponi ni kula, hakuna kuingia choni. Mustashirikina usema, nyiwe Waislamu bwana maneno mengine mwasema hayaingiliki akili. Mtu ndo atakula vipi asiingie choni? Twawauliza. Wao wakubali kuwa mtoto ndani ya tumbo la mamake yuwala kupitia ule utovu. Ule utovu ni kwamba ndo upitishao nini? Chakula. Mahama daktari wote, hata daktari ambaye kwamba yeye ni daktari ambaye kwamba aamini globalization au aamini yeye ni mulhid. Mulhid sijui mtamuitaje, communist, ha? Mustashirikina waitwaje? Communist, sio? Haya. Pia lakini akubali kuwa mtoto ndani ya tumbo la mama yuwafanya nini? Yuwala. Lakini muulize, henda choni saa ngapi? Manake lao ataingia choni, kile ile nguvu ya choo na moto ya choo itabidi uchome ule uzao. Lakini Mwenyezi Mungu amepangilia humalizika zenyewe zenyewe. Zenyewe zenyewe humalizika. Sasa nidhamu ilopangwa peponi Mwenyezi Mungu, nyinyi msikurubie huu mti, kwa sababu mti huu kazi yake ifanyayo ni kazi ya ardhini. Kwa hiyo mukila na nyinyi mko peponi mutataka kufanya mambo ya ardhini, na mambo ya ardhini hayatakiwi kufanywa hapa peponi. Hii miti yote mulacho, system inaokwenda ni system ya kipeponi. Kula, kunwa, huwezi kupata kutaka kwenda haja wala. Nabii Allah Adam na Nabii Allah Adam na mametu Hawa walikuwa hawayui kuingia choni. Wakaambiwa msiukurubie huu mti. Ibilisi akaya akamwambia, Mungu hakuwakataza msile huu mti kwamba ni mbaya, kama namna watu waambia navyo, bana marungi si mabaya,
basi tu watu wambizana. Kini marungi ukila wallahi wewe weyona uko kwenye ulimwengu mwingine. Na nkweli uko ulimwengu mwingine, mana ulimwengu amba ukwamba utashangaa ukisikia hadithi za wale wenye kula zitu hizo. Haya, tusio kafukuza kana ustadhi leo kenda kushambulia wenye marungi. Ngoja nkalisikilele kumi la mwisho kisha. Sasa yao samaki shati umwatia mshipi avuti aone raha nene aisi hau mshipi. Hichi chambo hakiko kwenye mshipi. Mpaka ukaona muada muada Ramadhan, sasa pige tao. Sasa akamwambia hunu mti nyinyi mmekata, maana kukatazwa musile haitakiwi mupate cheo haraka haraka au muishi milele hapa peponi. Wewe ibilisi kama huu mti alao huishi milele, kwani usile wewe? Sengine mtu akakwambia kitu, hoja nikumwambie kama namna nini, mbona wewe hufanyi? Ah, mimi wajua fanya wewe mwanzo. Kweli Nabii Allah Adam na umma na Hawa wakala ule mti. Kulna ya Adam inna hadha aduu laka wa lizawjika fala yakhrujannakuma min aljannati fatashqa. Mwenyezi Mungu aliwatahadharisha, kamwambia huyu shetani ni adui kwenu nyinyi na hata sisi ametuambia. Lakini alianda Adamu hakusikiza haya maelezo ya kuwa shetani ni adui. Na leo utamkuta mtu amwambia mwendani wake, mimi hakuna adui kwangu mimi kama wewe, wewe ndio adui mkubwa wangu. Yaani yeye huwa adui mkubwa kwako wewe, shetani si mkubwa. Inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa. Mwenyezi Mungu atuambia haswa mtu ambaye kwamba wewe mtu akwambia nani adui yako, mwambie shetani. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amekutuamrisha haswa tufanye uadui na shetani. Lakini utamsikia mtu shetani si adui yake. Mwingine ndio adui yake. Sasa Mwenyezi Mungu alimtahadharisha Adam, huyu shetani ni kwenu nyinyi ni adui. Fala yukhu aduu laka wa lizaujika, si peke yako tena na huyu mke wako. Si kwa ana uadui na wewe tu. Uadui si kwamba mimi nilimwambia malaika wa kusujudia wewe akafanya uadui na wewe, la, na kila ule aliofungamana na wewe amekuwa ni adui yake. Sasa usione kwamba shetani zita mimi na yeye tu, lakini na ndio system ya shetani. Shetani haridhiki akuteteshe wewe na fulani tu, na kila aliofungamana na wewe. Kila alofungamana na wewe. Na ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alipoelezea sifa za mnafiki akasema, wa idha khasama fajar, akiteta hulepuka. Nini maana hulepuka? Hatosheki kwa mimi na yeye tu tumeteta, tazengea wewe huyu rafiki yako, wewe humjui, haya utakuja niambia kisha. Fajar shetani hakutosheka na Adam, akaona na Hawa pia naye, si Hawa ndio ampa utulivu Adam, ngoja naye pia ni muingie ingia. Sasa Mwenyezi Mungu akamwambia, fala yukhrijannakuma minal jannati, fanyeni bidii, tahadharini asije akawatoa peponi. Hapa ndipo mpatakapo haya maelezo yote, fatashka, mukitoka peponi asiwatoe nyinyi, wewe na nani? Na mke wako. Lakini fatashka, mukitolewa wewe na mke wako peponi, utasumbuka. Ni wewe mwanamume. Vipi mimi nitasumbuka na tulotoka? Hapa tulotoka mbavili. Kwa nini nisumbuke mimi peke yangu? Kwani duniani nitaishi peke yangu? Huyu Hawa hataishi duniani. Hawa ataishi na wewe duniani. Lakini utakayekusumbuka ni wewe. Sababu wewe ndio utakuwa sasa hapa peponi, ulikuwa hakuna haja kwenda kumtafutia gesi, hakuna kwenda kumtafutia kuni, hakuna kumtafutia makaa, hakuna kumtafutia mai, unena mai hayatoki, sijui kwa bohol, sijui taka nini, hakuna kwenda Kongowea, hakuna kwenda kokote, hakuna kwenda hata marikiti kwa China hapo. Kila kitu kiko hapo hapo, kutufuha dania, matunda yake huyo wenyewe. Shawahi kuliona embe likakuilia lenyewe? Peponi hakuna ati nalitamani lile papayo, litakuya lenye lile papayo paka ulipo. Ulishike, linaiva sana, larudi pale pale. Tangalia lile utakalo wewe.
Sasa Mwenyezi Mungu amwambia hii system ya iliyoko peponi kwa wewe untulia wewe na mke wako, lakini mkenda ardhini utakayesumbuka ni wewe. Jamani, ni walokula ni watu wawili, kwa nini sumbuko liandikiwe moja? Kwa sababu huyo Hawa sisi hatukumwandikia asumbuke, huyu tumemwandikia atafanya nini? Atatulia, akusubiri wewe umletee chakula, akusubiri wewe umletee chakunwa, akusubiri wewe umletee chakuvaa. Sumbuko litakuwa kwako wewe mwanamume. Mwanamke hatukumwandikia sumbuko. Hunu ni haya ni masala kuandia walipoumbwa Adam na Hawa, kwamba mwenye kufanya kazi nani? Mwanamume. Mwanamke kazi yake ni kufanya nini? Ni kusubiri aletewe na nani? Mwanamke. Mimi niko zama hizo, bado si haya zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwe na haraka useme ataka sasa, lazima nikupe tarehe khalqil kaun, namna gani Mwenyezi Mungu system aloipanga ya maisha baina mwanamume na mwanamke. Baadaye wewe utachuzwe mwenyewe, lakini uyayue haya maelezo. Wakati anapokuja akakwambia la, ni hivi ni hivi ni hivi, muulize, kwani Mwenyezi Mungu alipomkhutubu Adam na Hawa kisha akamwambia wewe Adam ndio utakaokusumbuka, alikusudia lengo gani kwamba Adam asumbuke Hawa asisumbuke? Nini malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia kwa sababu inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, hapa peponi wewe hutopata kupata ndaa, hutosikia ndaa, wala taara, wala hutokwenda choni. Maanake ukisikia ndaa ukila, ukishiba, utataka kwenda kufanya nini? Kukidhi haja. Kukidhi haja utabidi ufanye nini? Uvue nguo. Kwa hiyo hapa peponi hakuna masale wala taara, huwezi kuketi tupu, hakuna kukaa tupu, kwa sababu ukiwa duniani utahitaji kula, ukihitaji kula utahitaji kwenda nini? Choni. Walikuwa hawajui masala kuingia choni. Walipokula mti tu, tamani kukojoa, tamani maona kumekuya sasa. Fabadalahuma sawatuhuma, walipokula falamma dhaqa shajarata, walipoonda sasa ule mti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambia inna laka alla tajua fiha wala ta'ara, kisha wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, huwezi kushikwa na kiu wala huwezi kuchomeka na jua, hakuna jua la kuchoma kabisa. La tadha, hakuna lile jua la wakati wa dhuha, lile jua ukamsikia kila mtu kunjoto, hakuna jua hilo, ni jua la kukupa wewe mwangaza tu, lakini hakuna jua la kukuchoma. Starehe gani hii ni jamani? Hata nchi zilizoendelea hawayaweza kujaribu tu kufanya le jua, ni jua liko lakini kama haliko, wewe uko kwenye jua lakini kibaridi. Ikiwa jua liko na kibaridi huwa siku tuaita siku za baridi, au sio? Lakini hela siku za joto, jaribu wewe, jaribu fungua AC namna utakavyo, ifungulie mui uangalie jua pale pale lipo. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, kisha Mwenyezi Mungu sasa atuambia fawaswasa ilayhi shaytanu qala ya adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la tabla. Naona akaya akawaambia fa akala minha fabadat lahumu sawatuhuma, walipokula ikadhihiri tu sawa ni kitu ambacho kwamba hakifai kuonekana tupu. Walipokhalifu amri ya Mwenyezi Mungu kukadhihiri tupu. Na mahala popote ukiona watu utembea uchi, jua msingi wa kutembea uchi ni mukhalafa maasiya waloyafanya kumuasi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuandia Mwenyezi Mungu aumbe binadamu, amejalia binadamu akikhalifu amri, adhabu ya kwanza atakayekumpa ni kutembea, ni kudhihiri nini? Uchi. Ukimwona mwanamke hutoka bila shuga, hangetembea tupu, ila ni kwamba kuna maasi ameyafanya, Mwenyezi Mungu humwadhibu kwa kutembea tupu. Asione ni ujanja wake akanema bwana tuna freedom,
hakuna freedom yoyote. Ni maasi ya umeyafanya, Mungu yuwakuonda, akakwambia, faakala minha fabadat. Walipokula tu moja kwa moja, fabadat lahuma sawatuhuma. Hapo hapo ikadhihiri. Walikuwa hawajui hata kama wana ala, wana uchi. Lakini walipo khalifu, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu wa adhabu ya kwanza aliyowapa ni kudhihiri tupu zao. Kwa hiyo yoyote ajiona aonaye mtu yatembea tupu, au wewe ukajiona umetembea kwa mavazi ambayo kwamba si stara, ujue ni kwa sababu ya mukhalafu, umemukhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo masikitiko, kuna nchi watu wataka kuisitiri, wao hunena ni uterrorist, mtu kuifinika hijabu ni terrorist, mtu kuvaa sijui kilemba makosa, wataka watu wavae zisuruale zimebana bana, zimedhihirisha mafatini, wanaume zimevaa zifulana, wengine wananazifua utafikiri ndio wanawali handa kubalighi, hawaitamali badala yeye kuisitiri sitiri avae nguo asitirike. Tumetewa ati ndio mifano, muona mtu atamani upepo uingie, hauingii, ufikiria ile nguo huivaie. Sasa usifikirie kuivaa, wakati wa kuitoa huitoaie. Haula wala quwwata illa billah. Sengine mtu anaweza kuwa amevaa tupu, amevaa lakini ni tupu. Sasa nguo ikuoneshe shepu yako yote wewe, hela kumebakia nini tena, haswa iwe mwanamke? Kwa hiyo ukiona wewe sehemu sawa, ni hata kama ni sehemu za kusomesha dini, watu wavaa sivyo atakavyo Mwenyezi Mungu, ujue ni alama ya adhabu Mwenyezi Mungu amewapa watu kama hao. Sababu Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma. Walipokula tu zilidhihiri tupu. Na maana kwamba ukikhalifu, adhabu ya kwanza on the spot Mungu akupayo ni kuwa wewe utakuwa uko uchi. Na uchi ni upungufu. Ima upungue nguo mwilini, au upungue sifa katika sifa nzuri ulikuwa ujulikana nao. Ulikuwa wewe ujulikana muaminifu, sasa ukawa ujulikana kwamba wewe si muaminifu. Ulikuwa ujulikana wewe ni mkweli, sasa ukawa wewe ujulikana si mkweli. Ulikuwa wewe una tabia kadhaa, sasa ukaonekana wewe ile tabia kumbe ulikuwa ni ukijifanyisha tu hunayo. Al-aura lughatan an-naqs. Aura katika lugha ya Kiarabu, lugha ni upungufu. Yule ameambiwa yuko tupu ni maana amepungua nini? Mavazi. Na kadhalika, mavazi mabaya kupungua ni tabia. Anayepungua tabia huyu ni mbaya zaidi kuliko yule anayepungua nguo. Manake alofua nguo ni rahisi kuweza kumsitiri, lakini alofukua na tabia huyu, alofukua na murua, alofukua na haya. Kwa hiyo tahadhari na mukhalafa, ujue Mwenyezi Mungu atakuadhibu, na adhabu yake ya kwanza ni kukupa upungufu katika hali yako. Sasa angalau akikupa upungufu kwenye nguo, ngawa mtu ukapata kutana bwana, namna gani utembea namna hiyo na kisuruali kipande utavaa? Sasa masala upungufu na murua na tabia na akhlaki, tuwate kiswa cha Nabii Allah Adam, tuye katika, tumeona kule namna gani Mwenyezi Mungu amempanga mwanamke kwamba akishuka ardhini mwanamke atakuwa ametulia, atakaye kusumbuka ni nani? Ni mwanamume. Sasa tuye katika kiswa cha Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wa salam. Hatutaki kuelezea kiswa chochote, lakini Nabii Allah Musa alipomkimbia Firauni, alikimbilia Madian. Madian ni mji ambayo kwamba yuko ndani yake Nabii Allah Shuaib. Walamma tawajjaha tilqa'a Madian, Nabii Allah Musa alipoekelea kwenda sehemu za Madian, qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Henda Mwenyezi Mungu akaniongoza ndia ilokuwa ya sawa. Na hii ni mafunzo, wewe ukiwa wataka kwenda kokote, istain billah, taka msaada kwa Mwenyezi Mungu, mtegemee. Usiseme ah, twenzetu wewe, mimi ninayo Google Map. Utapotea na Google Map yako.
tumia Google Map, lakini iwe mategemezi yako makubwa ni nani? Allah. Allah. Falamma tawajjah, walamma tawajjaha tilqaa Madiana, alipoekelea sehemu za Madian, qala asa rabbi, enda mola wangu, an yahdiani. Na utaona Nabi Allahi Musa dua zake nyingi akisema rabbi, halikisema asa Allahu. Kuna tofauti wakati ukisema rabbi na Allah. Si tofauti ya kuwa ni zitu tofauti, ni tofauti ya maana. Allah fi maqami al-ubudiyya wa rabbu fi maqami ar-rububiyya. Ukisema Allah ni katika sehemu ya kuelezea namna unayemwabudu, lakini ukitaka malezi, ukitaka kufahamishwa, ukitaka kutengezewa, ukitaka kupelekeshewa, yastahiki useme rabbi, kwa sababu yeye ndiye anaye kusimamia mambo yako. Si maana Allah hakusimamii, lakini Allah ni katika maqamul ubudiyya. Wakati ukiwa wewe ni katika ibada, yeye yastahiki kumpa sifa ya Allah mola. Katika kutaka kufanywa mambo, yastahiki umwite rabb, kwa sababu ndiye anayekulea, ndiye anayekupangilia, ndiye anayekupelekeshea. Sasa Nabii Allahi Musa akasema rabbi, asa rabbi an yahdiani sawa as-sabil, inshallah mola aniongoze ndia nzuri. Akaenda akakimbia Masri, akafika sehemu sasa hapo ya Madian. Hapa ndipo mpata kapo, na nitaka tupasikilize vizuri. Mwenyezi Mungu atuambia, walamma warada maa Madian wajada alayhi ummatan minan nas, alipopitia au alipopita maa Madian, hapo maji yaliyoko Madian, warada ni kupita, ni kupita sehemu ukaiona. Na hii hapa yatuonesha dalili, kuna watu kwambia wa in minkum illa wariduha kana hatman ala kana ala rabbika hatman maqliya. Aya ya Mwenyezi Mungu asema hakuna katika nyinyi ila ni wariduha, kuhusu moto. Watu kwambia kila mmoja bwana ataingia motoni, Mungu amesema wa in minkum illa wariduha, kila mmoja ataupita motoni. Yataka afahamu Nabi Allahi Musa hapa asema, Mwenyezi Mungu atuelezea walamma warada maa Madian, huyo alipita akaona, kupita ukaona, ndiyo Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qurani wa minkum illa waridu, kwamba sote tutapita tuone moto ni ule. Kama wema motoni hakuna kupita, ni kuenda moya kwa moya. Sasa ataso ambaye hakuwa ameandikiwa asiingie motoni, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao. Yule ambaye ameandikiwa yeye hatoingia motoni, lakini atapita uone moto. Tapita uone. Lakini haimaanishi kupita kuona moto ndio umefanya nini? Umechomeka na moto. Kwani anayepita akaiona polisi ndio ameingia polisi? Mepita tu polisi. Sasa tutapita, kila mmoja atapita aone moto. Alhamdulillah. Kumbe wale mashekhe wakituelezea moto hata hawakuwa hawajui kamwe na mnakueleza, hatuyui. Wala Mungu asitujalie tukauyua hata kwa maelezo. Kumbe moto wenyewe namna ile. Mimi niliwahi kuona moto Mombasa, basi nikasema wa Mombasa huu ni hivyo petrol station. Je, hono? Hono. Usiombe wewe uko. Sasa ufikie wakati useme alhamdulillah. Mpaka mwisho wa pumzi. Lakini utakuwa umefanya nini? Umeuona. Ndio makusudi wa in minkum illa wariduha. Sasa Nabii Allahi Musa akapita hapa maa Madian. Wawajada alayhi ummatan minan nasi yaskhuna, akapata watu wengi, kila mmoja huja na mbuzi wake. Ni sehemu ya maji, wajua sehemu ya malisho. Wajua matungani, kwenye matunga, sehemu ya kutunga wanyama. Kila mmoja akia maji ni mahala maalumu, kila mmoja atakuja na wanyama wake, au sio? Nabi Allah Musa akakuta watu wingi, kila mmoja hufanya nini? Huja
ummata minan nasi yaskhuna, kila mmoja hunusha hayawani wake, huja akanusha hayawani wake akaenda zake. Bado sipo tupatakapo, tupatakapo ni hapa. Wawajada min dunihim imra'ataini tadhudani, akakuta wanawake wawili. Tadhudani, dhud ni kukieka kitu kando, wamejitenga. Wao pia wataka kunesha mbuzi, lakini wamejitenga. Jamani, hini ni Qur'ani yatuelezea vipi mwanamke akiwa ataka kufanya jambo ambalo wanaume nao pia walifanya. Wanaume walikitunga, na hawa wanawake walikifanya nini? Wanaume wamekuja kunisha hayawani maji, na hawa wanawake wamekuja kunisha hayawani. Lakini Mwenyezi Mungu atuelezea nidhamu, kwamba Nabii Allah Musa amuonesha picha namna gani hawa wanawake walipokwenda kukuta watu wanisha, kila mmoja wanisha hayawani, lakini akakuta kuna wanawake wawili wamekaa pembeni. Sikuwa watizama ile picha, na wao wataka kufanya nini? Kunuisha wale hayawani. Manake Nabi Allah Musa amewakuta na hayawani wao. Nabi Allah Musa akawauliza, kala ma khatubukuma, muna nini, mbona nyinyi mko mbali? Maana hawa wanambuzi wanuisha, na nyinyi mnambuzi, mbona mmekaa huko? Maji yako huku, tuko hapa. Mume waume wamekuja na mbuzi wao, na hawa mabinti wamekuja na mbuzi wao. Kawaida wewe umekwenda na mbuzi na wengine kuja na mbuzi, waateni kila mmoja mbuzi afanye nini? Anwe. Lakini la, wao wakajiweka kando na mbuzi wao. Nabii Allah Musa ile picha akaiona, sivyo nilivyoizoea namna hii, lakini wate mimi nipate elimu. Qala ma khatubukuma, muna nini nyinyi? Hebu nielezeni, muna habari gani? Hapa kwanza tupata khibra, tupata faida ya kitu kimoja. Si makosa ukimuona mwanamke kwenye jambo ambalo kwamba hukulizoea, ufanye nini? Umuulizie, dada salama, upo? Wavuka feri pale, umuone mwanamke katika mpangilio ambao kwamba si wa kawaida, yualia au amekaa kando, dada salama. Ah, salama, nimepotea. Sio wewe umpite tu, ah, haifai kuzungumza na wanawake. Iko nidhamu, haifai kuzungumza na wanawake ikiwa hakuna malengo yalokuwa sahihi ya kisharia. Muulizie, pengine amepotea, pengine mumewe amemkimbia, pengine ni hayo siku hizi mtu utasikia ametoka Kisumu, ameagana na mtu, kifika hapo mpigia simu hapatikani tena. Kila yao. Metoka paka huko humpata, akiingia hapa tu, ile kuingia hapa, oh jamaa amezima simu. Mwambia basi mezima simu, rudi zako kwenu. Wallahi amekuwa maradhi haya, maradhi makubwa. Sasa we muulize, pengine na yeye ni hoyo, mekuya na bwanake toka huko, mekuya bwanake kifika hapa mpigia simu, mezima simu. Jamanini, hapa tuwe ni makini, hapa tuwe makini, kuna nukta hapa, kuna darasa nyingi sana tutaka tupeane. Kala ma khatubukuma, wameulizwa wanawake, muna nini nyinyi? Hasikiliza. Tumenena suala la kwanza ni kuwa mtu akimuona mwanamke afaa kufanya nini? Kumuulizia. Lakini sasa mwenye kuuliziwa na yeye, je, afaa kufanya conversation? Sindo mwaita conversation? Ndiyo? Nisaidieni jamani, mimi sikusoma skuli, hujepajepa tu. Kala ta, wanawake sasa wajibu. La nasqi hatta yasdura ria'u, sisi kawaida hatutangamani na wanaume tukanuisha, hatunishi mpaka hawa wanaume wamalize wende zao. La nasqi hatta yasdir, mpaka hawa waondoke, ariau, hawa watungaji. Tosha. Amejua Nabii Allah Musa? Hakujua. Amejua? Hakujua. Lakini wanawake hawakukoma kusema neno hili, wa abuna sheikhun kabir, manake kwa, na babetu ni mtu mzima. Manake hapa itakuwa alikuwa Nabii Allah Musa waulize, kwa nini basi muje nyinyi asije bradhenu? Haa, manake usitulize tena la mbele, si ndio? Manake we don't need any conversation.
hatutaki tena maelezo, nimeshakupa full details. Mwanamke hatakiwi, bei gani? Hii shilingi 500, hii 600, hii 700, hii 800, hii 1000, hii 2000, hii 3000. Bei ya mwisho punguza 100 kila mahala. Utatena? Una tena, lakini hii 300. Lakini twaweza kuzungumza, iko bei ya kupungua. Wewe angalia utakayopenda, wewe utanambia haula wala quwwata illa billah. Short and clear, mwanamke atakiwa alifanye. Jamani, ni hii ni Qur'ani. Hii si mipango yangu. Usiseme ustadhi ataka kubana watu. Hii ndio nidhamu Mwenyezi Mungu aielezea katika Qur'ani. Ilikuwa yahitaji muktadha al-hal. Nabii Allah Musa amewauliza wanawake, mbona nyinyi mko hapa? Nyinyi kwa nini mko hapa? Sisi tuko hapa usubiri wale wamalize basi. Sikuisha? Kwani wameulizwa, nyinyi hamuna familia? Ya nini waseme babetu mtu mzima? Kwa sababu tunajua baada hapa kutakuwa kuna nini? Suala. Kwa hiyo sisi twalifunga hilo suala. Sasa hapa ndipo napataka. Hawa wanawake Nabii Allah Musa aliwakuta wafanya nini? Watunga nini? Mbuzi. Kutunga ni kazi si kazi? Ni kazi si kazi? Tumepata kwamba mwanamke yuwafanya kazi. Lakini sasa suala liko hapa. Je, yuwafanya bila ya mipangilio yoyote? Hii Qur'ani yatuelezea. Wa abuna sheikhun kabir. Maana sisi hatuna mwenye kutusimamia ki maisha. Sisi hatuna mwenye kutusimamia maisha. Ina maana mwanamke ikiwa amekosa mwenye kumsimamia kimaisha, aruhusiwa kufanya kazi. Hili ni la kwanza. Sijasema ni kazi gani, mwanzo tu kuwa mwanamke atafanya kazi ikiwa hakuna dhiki, hakuna anayeweza kumsimamia katika. Hawa baba yao ni mtumi, hawa wanawake wawili baba yao ni Shuaib, Nabii Allah Shuaib, ambao kisha atakuwa ni mkwewe Nabii Allah Musa. Walikifanya kazi, lakini wasema sisi twafanya kazi, ni kweli, lakini twafanya kazi wa abuna sheikhun kabir, babetu ni mtu mzima sana. Ikiwa sheikh ni mtu mzima, haiongezwe na kabir. Maanake mtu akwambia mtu mzima sana, kuna mtu mzima kidogo? Sasa kikuongezeana sana, maanake huyo ni mtu mzima mzima, au sio? Sasa sisi maana ya kutunga, zamani ilikuwa ndio kazi hapo. Zamani ilikuwa kazi ya wanawake ni kutunga hayawani. Hakuna kazi ya kwenda kuzanya zuku majumbani, wala hakuna kazi ya kwenda kusijui salesman, sijui kazi sijui supplier, sijui kazi ya kucollect. Zote ilikuwa hakuna hizo. Kazi iliyoko ni kutunga. Ndio men job iliyokuweko, kazi kubwa iliyokuwa ya pesa. Manake zamani ukimsikia mtu tajiri, ukisikia tajiri ni maana ana mbuzi, ni maana ana hayawani. Lakini yeye utashangaa umwone mtu uko mwituni na hayawani 200 na wale hayawani 2000 na wale wanunua kwao ni matajiri, yeye utembea na miguu bado. Yaani yeye henda kuheta Mombasa kila siku ng'ombe 20-30, wale wanunua kwao henda kwake wakasikizana na yeye kwa Prado. Yeye ambao export wale ng'ombe bado hutembea na maguu chuma. Lakini zamani ndio alikuwa utajiri. Yaani mwenye hayawani ni mtu tajiri. Sasa ndio biashara, ndio kazi ambayo kwamba ni kubwa ilikifanywa. Maana atuambia Mwenyezi Mungu, mwanamke hufanya kazi. Lakini kwa sharti gani? Sharti ya kwanza iwe kuna haja ya yeye kufanya kazi. Kuna dharura. Leo utamkuta mtu ana uwezo wa yeye asiende kazini, yeye mwenyewe asiende kazini. Pesa alonazo yani yeye ale na asifanye kazi, yeye na familia yake mpaka kufa kwao, tuwape kila mmoja kwa hono umri walao miaka 100. Inawezekana? Yaani ule umri wake alonao, mathalan mimi sasa, hela umri huu watamaa kunipa mimi tena miaka 100 hapa? Na nikifika hizo miaka 100 sisi takuwa nkoie. Sasa mimi niwe nina utajiri
wa mali lau yakagawanyiwa kila siku nitumie kila siku 10,000 kwa miaka 100 sizimalize. Hela mimi mke wangu wa kufanya kazi? Iko dharura mke wangu kufanya kazi? Jamanini nikiuliza naomba hata mmoja anijibu. Iko dharura ya mke wangu kufanya kazi? Lakini wako wanawake kufanya kazi? Mwenyezi Mungu hapa atuambia kwamba hao wamefanya kazi, lakini kazi walokuwa wakifanya ni kwa ajili ya dharura. Dharura yenyewe ni ipi? Hatuna msimamizi wa kutusimamia katika maisha. Babetu mgonjwa, babetu mtu mzima. Alipokuwa babetu ni mtu mzima, hakuamini kumtoa mmoja katika sisi mmoja akaya, ah nendeni pamoja. Ili mmoja asaa akitaka kupotea, mwingine aweze kufanya nini? Kumkumbusha. Pili, angalia Mwenyezi Mungu anavyotusifia hawa wanawake, kazi wanavyoifanya ni kazi ambayo kwamba wengine pia wanaifanya, lakini walikifanya bila ya tangamano lisokuwa na dharura. Wa wajada min dunihi mamraatani tadhudani. Wanawake walikijieka kando. Leo wanawake hujileta wenyewe kwenye wanaume. Na wewe taamali, branchi yoyote ukifungua ukasema bana sasa tutafungua branchi ya wanawake, ah hakutokuwa na kazi, itakuwa ni story. Watakao kulalamika wao wanawake, ah utakuwa ubajo mwingi. Fanyeni ubajo, fanyeni umbea, fanyeni kila kitu, bakini wanawake ni wanawake. Yaani wanawake wamekuwa wapigania haswa kuwekwa mahala ambako kwamba atakuwa na ihtikak. Sijui mwahitaje kizungu ihtikak ni taratibu. Ihtikak ni kule saa zote wewe na wanaume wengine. Manake wapigana vikumbo saa zote ile ndio. Mtahitaje Kiswahili ihtikak? Kiarabu itwa ihtikaki, kizungu? Ha? Kukwaruzana, haya, kukwaruzana, ule menena kutangamana. Kizungu? Ha? Remix, haya, ni nyimbo. Anumuimu, ndo hoko hoko. Umeona? Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba hawa wanawake tadhudani, walikijeka. Yani we mwanamke, mwanzo angalia kuna dharura. Umepata dharura, kuna mpangilio umewekwa. Kila ikiwa wawezekana uweko kando na wanaume, ndiyo yatakiwa uwe namna hiyo. Tatu, jua namna ya wale wanaume ambao kwamba wewe utakuwa ukifanya kazi nao. Usiweke kati yenu conversation. Nikumalizie hichi kiswa. Nabii Allah Musa akawasaidia kuwanishia wale hayawani. Sawa? Fasakalahuma, Nabi Allah Musa akawanushia. Thumma tawalla ila dhilli. Kisha akaondoka, akaenda kwenye kivuli. Lakini uslubi wa Qur'ani hakusema thumma nsarafa ila dhilli, aliondoka. Uslubi wa Qur'ani umetuambia thumma tawalla. Kwa nini Qur'ani ikatumia kilima tawalla? Tawalla ni kupa maungo. Maana yake alipowanisha ikawa tena hawapiji tena chabo, wamejigonga. Jamanini, hini ni Qur'ani. Qur'ani Mwenyezi Mungu hawezi kulinena neno kibahati mbaya. Kila neno, Kiarabu waweza kunena, mathalan, kilma cha kwenda, kuna zilma karibia saba, zote humaanisha kwenda. Ila, kuna kwenda taratibu, sisi mpaka unene amekwenda taratibu, amekwenda mbio mbio. Lakini Kiarabu kuna kilma ukikitaja tu, yani one word, mtu ameshafahamu kwamba hapa makusudi yake ameenda kwa miguu, hapa makusudi yake ameenda kwa kupanda hapa. Sasa huwezi kulitukua kilima hichi ukakiweka mahala hapo, utaharibu ladha ya maneno. Muona, kisha akaondoka akaenda kwenye mti. Sawa, kwa utazamo wa kusema wewe, lakini Mwenyezi Mungu hakusema aliondoka tu. Tawalla manake hakuangalia tena huku, what is going on, kwaendelea nini baada mimi kuwa mmewasaidia. Leo wewe umemsaidia mtu, baada yake waangalia nitapata message ya shukrani, asante kwenye WhatsApp.
Manake ya kwambia, wewe mwanamume, utakapofanya msaada wowote, kumsaidia mwanamke yoyote, usisubiri feedback. Tupo. Umekwenda ofisini mwanamke akwambia, Izuddin, naam, hebu saidia na mimi hii kompyuta kila nikifanya nini? Ukamsaidia. Ah, asante, kisha kila saa vipi? Haijakuletea tena matatizo? Niko bwana. Hii ndio hali tunavyoishi jamanini. Mwenyezi Mungu hatuelezei haya ni story tu kwamba asatirul awwalin ni ngano za kupumbazana darasani. Hii ni taalimu tuwafundishwa. Namna gani tutatakiwa tuishi? Kwamba wewe unapomuona mwanamke ni haki yako kumsaidia. Lakini unapomsaidia si haki yako kufuatilia kunaendelea nini baada yake, muate yeye. Na unapofanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tarajia majibu yatakuja haraka. Sikiliza kiswa. Fanya subra dakika 5 tu. Sikiliza hichi kiswa. Afanyao kwa ajili ya Mungu hupata nini? Fasakala huma thumma tawalla ila dhil. Kisha akaondoka akaenda kwenye nini? Kivuli. Alipokwenda kwenye kivuli akanena tena maneno, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hakusema tena Allah sababu ahitaji kufanyiwa jambo. Rabbi, e Mola, inni, hakika yangu mimi, lima anzalta, kwa hali hii ulonteremsha, nimetoka kuanzia Masri mpaka Madian, ndaa imenishika, nimesaidia na hawa wanawake, wala sikuambia kwamba dada, sister, nitapata maji ya kunywa nyumbani, nitapata chai leo tatu sijala. Mimi nimefanya kwa ajili. Kwa hiyo Rabbi, ni kwa ajili yako wewe. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Hii ni dua hini. Wanazuoni watuambia wale barobaro ambao hawajaoa, ni mujarabu ukiishikilia ukiwataka mke, mujarabu. Nini maana mujarabu? Yaani natija yake haraka. Kiwa ataka pili pia ishikilie. Kiwa ataka tatu pia ishikilie. Kiwa ataka nne pia ishikilie. Wakifika wanne usiendelee, usije ukatoka wote tena sasa. Kwa sababu gani nikakwambia ni mujarab? Kwa sababu Nabi Allah Musa alipoisema tu dua hini, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mwenyezi Mungu akasema faja'athu ihdahuma. Hapo hapo ukiona kibalasi kimemwilia, mmoja katika wale wawili amekuja, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Hey, baba ukuita, mimi naomba Mungu, ya Rabbi, hii hali niloteremkiwa mimi nzito. Mungu hapo hapo amwambia, si ulifanya kwa ajili yangu mimi? Natija haya uito ukaandrawe. Subhanallah. Unaona? Alifanya kwa ajili ya nani? Allah. Hakutarajia hata hakutaka kuwajua nyinyi kina nani wala kina nani. Falamma tawalla ila dhilli. Alipokwenda zake kwenye mti, alimshitakia yeye. Wewe ndio. Si hakwenda msikitini kuambia jamanini, mimi mgeni natoka mahala fulani. Wewe uko kwenye nyumba yake huomba wengine? Uko kwenye nyumba yake muombe yeye, au sio? Ya Rabb, mimi nimeshukia nyumbani kwako. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Umenteremsha wewe hapa sikitishibu, basi mimi ni fakiri, nitole ndia hapo hapo. Faja'athu ihdahuma, akamwilia yeye mmoja wao. Sikiza, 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 sikiza wanawake wanavotoka. Tamshi yuwatembea, ala stihiyain, kwa kuona haya, kwa uoga mkubwa sana. Tamshi ala stihiyain, yuwatembea kwa haya sana. Kalat inna abi yaduuka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Akamwambia tena, angalia tena sasa. Ilikuwa amwambie tu, bwana, baba yuwakuita. Lakini akimwambia baba yuwakuita, huyo atamuuliza, aniite kuna nini? Au sio? Si ndio? Babangu hukuita, ataka akulipe. Anlipe nini? Direct, babangu yuwakuita kwa ajili akulipe kwa ile kazi uloifanya ya kutunishia wanyama wetu. Kuna swala hapo? Ashafunga conversation. Muona mwanamke? Huyu ndo mwanamke afaa kwenda kazini. Vipi boss? Mambo? Unshindaje? Unlalaje? Haram aleik.
Yametoka wapi haya? Jamanini, haya ndiyo mila tunaoishi sisi. Angalia Qur'ani yatufundisha. Hii Qur'ani tumeteremshiwa sisi. Inna abi yaduuka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Babangu yuakuita akulipe kwa ule ujira ambao kwamba wewe umetufanyia ya kazi ya kutunishia wanyama wetu. Kuna suala tena hapo utauliza? Kwa hiyo wewe mwanamke ufanya kazi, kwanza ukitoka watoka namna gani? Faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Mufasirina watuambia kwamba wale wanawake walipokwenda ile dua aloipiga Nabii Allah Musa, mmoja alikuwa ameshaigonga akamwambia baba leo tumpambana na mtu mashallah muaminifu, sio muaminifu nampenda, ndio maana yake. Na mababa walivyokuwa na akili, jamani ni wallahi hizi aya ni fupi lakini zina darasa. Mwanao amekuja akakwambia baba, nimemuona mtu leo amenisaidia sana, jua ashajigonga wewe. Muulize ni mtu gani, ana mke? Kama bwana mwanangu ule nimemuulizia, nimemshukuru tena ana mke, uko tayari ni kuongeza haki ya kukuoa? Manake iwejeweje mtu aje kukutajia mwanamume amemfanyia kadha? Sasa Nabii Allah Musa amewanoeshea. Ha? Ya si marudi nyumbani, ni siku zote mwanisha mkarudi. Lakini waliporudi, ba leo tumpambana na mtu kadhaa, mmoja waweza saelezea. Nabii Allah Harun Shuaibu akatambua kwamba mtoto wangu hapa ashafanya nini? Sio wewe, wata story za wanaume wanaume. Si story za wanaume wanaume, sasa mimi mwanamke nataka nikueleze kusifia wanawake? Ni wewe uangalie ni ndia gani huyo mwanamume, ni mwanamume gani na ndia gani utaweza kufanya nini? Kumkutamanisha na yeye. Haya wengine huambiwa kwa upee. Baba mimi nampenda huyu. Wewe una adabu? Sasa hana adabu akupende wewe? Alhamdulillah, atakutendia sasa kuhakikisha lile penzi. Akamwambia nenda kamuite. Alipokuya Nabii Allah Shuaibu moja kwa moja akaja kwenye ile pointi. Mimi nataka nikukodishe unitungie miaka minane. Mshahara nitakuoza mmoja katika hawa wawili. Manake Nabii Allah Shuaibu hakutaka kumjulisha kwamba huyu ameniambia nikuite nikuozeshe, wewe utachagua mwenyewe ni upi ambaye kwamba na wewe umejigonga naye hapo. Pangine kuna mmoja amejigonga na wewe, lakini na wewe kuna mmoja amejigonga na yeye. Tena hapa wanazuoni watuambia, alipokuja Nabii Allah Musa alimwambia hivi, mimi nitakaa mbele, ikiwa ni upande wa kulia nirushia kijiwe hata usinambie, ikiwa ni upande wa kushoto nirushia kijiwe. Kawaida aongozayo kaa mbele ukaa nyuma, lakini huyu ni mtumi, ajua ubaya wa kukaa nyuma ya mwanamke. Sio mwambie mwanamke bosi pita mbele. Mwanamke hapitishwi mbele bwana. Mwanamke wewe, Lukmani alimwambia, Lukmanul Hakimi alimwambia mwanawe, ni afadhali utembee mbele ya simba kuliko kutembea nyuma ya mwanamke. Ingawa sote hapa tukiambiwa hilo hakuna atakayekubali. Yaani hapa uambiwe toka pale nne, kuna barabara ile kule kuna mwanamke na barabara hii kuna simba. Kwenye simba tutataka wewe uketimbee, simba awe nyuma yako, utatembeleka? Utaweza wewe? Simba hapa msikitini tu. Sione wale wapaki ulokwenda kuonana na wao. Wala Mungu asikujalie ukapambana naye kweli. Nenda milihoi sikumwa pale upambane naye. Simba linene hilo hilo tu ina, usipambane naye live namna hii, si wapaki. Baba wale wapaki. Sasa Nabii Allah huyu Lukmanul Hakim amwambia mwanawe, ni afadhali utembee mbele nyuma yako awe simba kuliko wewe mbele yako awe mwanamke wewe uwe nyuma. Maana yake kama huku utakuwa wewe huharisha, huku leo utaharisha imani yote itakwenda. Yaani wewe uketi nyuma mwanamke anaambia kuna salama hapo. Sasa Nabii Allah Musa hakuamini ili kujibakisha yeye nyuma ya nani? Khulasa hii darasa hii ya leo ni kuwa Mwenyezi Mungu amempangia mwanamke pake ni wapi? Nyumbani.
hatujaja katika umma Muhammad, sisi tumeanda Adam tukaya kwa Musa. Tutaka tuende sasa CEO, siyo siku gani tutaimalizia himada, tuingie katika aya waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mwenyezi Mungu amemaliza. Adam alielezea nini? Musa uko katikati akaelezea nini? Sasa kwa mtume naye aelezea nini wanawake watakao wawe vipi? Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu akituweka hai siku nyingine tutaimalizia. Sikwambii kesho kanena imenichokesha ile mada. Iko siku utasikia tu leo tuimalizia ile mada yetu ya nini? Ya mwanamke kufanya kazi, na siku hiyo hiyo tutapachika ndani yake ubaya wa kutangamana wanawake na wanaume. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.